Taarifa kamili. Elimu katika maeneo yaliyoathirika na ujahili katika kaunti ya Baringo imelemaa kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Serikali imehimiza wazazi kurejesha wanafunzi kutoka maeneo hayo shuleni. Majuzi wanafunzi kadhaa walitoroka shuleni baada ya kulazimika kunywa uji pekee na kulala. Mwanahabari wetu Rutsar Moi Chesenge anatufungulia taarifa za NTV wikendi. Siku chache zilizopita, juhudi za kupata chakula cha jioni kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Yatia, Baringo Kaskazini iligonga mwamba na kuwalazimisha vijana zaidi ya 400 kulala baada ya kunywa uji pekee. For the first time, my students took porridge and then they went to sleep, which was the worst that's never happened before. Hali hii ilisababisha baadhi ya wanafunzi hao kutoroka shuleni pasi na kurejea. About 40 boys left the school in the morning at around 3 in the morning, claiming that there was njaa. Hali hii ya ukosefu wa chakula umesababishwa na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi shuleni humo baada ya serikali kuhimiza wazazi walioathirika na shughuli za ujahili kuwarejesha wanao shuleni. So that one posed a challenge of food, because the 435 have not been captured by the NEMIS. The ones which were in the NEMIS at that time were about 20 to 15 students. Juhudi za kuwarai wazazi kulipa karo hazijafua dafu, kwani hao pia ni wakimbizi wa ndani kwa ndani baada ya kuhama makwao kufuatia mashambulizi na hata mafuriko ya ziwa Baringo. Kwingineko, katika shule ya msingi ya Ngaratuko iliyokuwa imefungwa baada ya kuharibiwa na kuteketezwa na majahili, wanafunzi wanakabiliwa na changamoto sawia ya ukosefu wa chakula na maji safi. Shule hiyo inasitiri sio tu wanafunzi hao bali pia wazazi waliotoroka makwao kufuatia mashambulizi. Tunaenda kufika watoto tunachimba maji, tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio clean, ile maji colored na watoto wanakuja kunywa hivyo. Kwa hiyo darasa ya bibi tu sahi utakuta kuna majerikeni, kuna manguo ya wasasi wenye tunaishi pamoja, sababu kuna madarasa zingine. Shule hizi zinaomba usaidizi ili kuwezesha watoto hao kupata elimu inayowafaa. Ruth Sarmwe Chesenge, NTV.